Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu mjadala unaoendelea kuhusu wajibikaji wa idara ya mahakama. Kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua alifichua kwamba anakaribisha kauli ya Jaji Mkuu Martha Koome ya kualika mazungumzo kuhusu swala muhimu la wajibikaji wa mahakama ambalo anadai Rais Ruto amekumbatia. Amewashauri wa Kenya kuunga mkono mchakato huo, aliongeza kuwa hataendelea na swala la maombi. Kwenye chapisho la The Standard mtandaoni, DP Gachagua withdraws intent to file petition seeking removal of Justice Esther Maina, says he's giving room for President Ruto and CJ Martha Koome to hold dialogue. Kauli kama hizo kutoka kwa viongozi wetu ni uthibitisho kwamba serikali inakumbatia mazungumzo kama njia bora ya kutatua mizozo. Ni matakwa yetu kwamba kuwe na makubaliano ndani ya mikono ya serikali. Je, una maoni gani kuhusu uamuzi wa Naibu Rais Rigathi Gachagua kutupilia mbali ombi dhidi ya Jaji Esther Maina, huku akikaribisha mazungumzo kati ya Rais William Samoei Ruto na CJ Martha Koome? Jisikie huru kutoa maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.